Today is Monday, 17th January 2022. Juliana Murungi. Aya, mwalimu amekwambia join dots. Unajua kujoin dots ni kufanya nini? Hivi. Kushikanisha. Mm. Aya, hebu shikanisha basi hiyo Juliana tuisome vizuri. Aya, twende. Nice. Umekosea. Hii ni J, U, Ju, L, I, Julie. Hii hapo pae kushikanisha hapa. Haya, tuende hapa. Ana. Andika hiyo, E. I. Hapa ana, hapa. Hapa. Akona raba? Kuna raba huko? Charon. Yes. Kuna raba? Iko wapi? Iko wapi kupatia? Hii raba inaficho wapi? Oh my God. Yes. Julie. Sharon anaficha raba hapo ndo isikuliwe. Nataka utengeneze hii. Acha tufute tuanze tena. Unaziweka vizuri Sharon, nitakupa sharpener. Ama uko na sharpener? Nasema sasa yamejua penye ziko, unaweza chukua. Tufanye homework. Uziweke pengine. Anzia hapa. Anajua kitu ukweli. Good. Aya. Baba. U, ju. Hii inaitwa U, ju. Good. Aya, ina inaitwa L. Chora L. Inajulia kuna nywele mrefu. Smart, sawa, tosha. Aya, hii inaitwa I, chora I. I. Julie, sawa tosha. Ndio Julie ndo alikuwa number 1. Chora A, Julie A. Chora A. Chora hii A kwanza. Julie A. Malizia. Ndio chora yote. Chora yote hata hapa. Ndio malizia hapo. Hujamaliza hapa Julie. Umechora O, chora A. Malizia. Maliza venye mwalimu amekuonyesha. Alafu kuje, leta mkono ni kuonyeshe. Futa hapo. Swati? Futa hapo. Hapo. Sawa, smart. Nataka kufuta yote? Sawa, futa yote alafu uchole vizuri. Sinaona venye mwalimu amekuonyesha. Asirarue kitabu. Asirarue, toshe hiyo. Sinaona mwalimu amechora hivi. Aya, nataka uchore kama ya kushika. Hii inaitwa A. A. Alafu? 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 Apa? Yes, exactly. Hii ndio inaitwa A. Alafu, kuna hii, asa, E. N. N. Aya, malizia isa nyingine. N alafu A nyingine kama hii sasa. Aya, umekosea wapi? Aya, chukua futa mahali umekosea. Ndio hii hapa. Hapa. Wacha nikuwekee kitabu vizuri uchore. Pipi nini hizo ziko kwa vidole akifuta? Mko mnajichora pencil. Mwambia kufute. Julie futa baba kwa vidole, buchukua raba. Ona kucha zangu zinakaa. Najua hii ni kazi ya nani? Nani amenifanyia hivi Julie? Ni mom. Bastard. Inafutika. Haya, sawa, malizia hapa. Ndio kimaliza unisomee hiyo jina. Acha na hii. Acha kujikala. Acha kujichora. Utajichora masaa ingine. Kwanza maliza homework. Ona hii maneno. Kalamu itaisha. Aya, Julie, tumalize homework kwanza. Tumalize homework. Je, tumalize homework kwanza. Malizia hii. Si malize vizuri, uje ichora. Chora yote vizuri. Na akimaliza Sharon. Sharon. Julie. Juni naona anakula hapa patiko. Ndio umeangusha nyuma yako.
Akimaliza utambrush meno juu hizo sweet. Sweet. Kai Linet bado hajatoka kwa jam. My God. Jifunze pia kufuta vizuri. Nataka uchore kitu smart kama hii bana. Sawa? Futa yote. Futa yote. Ajaandika bado hata murugi. Bado ana. Sawa, nataka uandike venye mwalimu ameandika. Sawa? Andika hiyo. Ajaandika huko. Hiyo ni kazi. Andika hapo kando. Futa hapo. Aya, hii hapa. Maliza hii kwanza, Judy. Ana maliza hii kwanza. Malizia hii sasa. Maliza hii. Alafu na hapa. Hapa juu. Hapa, hapa. Hapa. Sawa. Aya, soma hiyo jina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Julia? Juliana Nwe. Sawa. Aya, malizia hapa sasa. Morugi. Naandika jina nyingine. Hiyo ni jina yako naandika. Nione ukishindwa kuandika jina yako. Sharon. Sharon? Yeah. Ulikuwa umefunga gate? Yeah. Aya. Okay. You? Gani? Siandike iu. Iu. Yu. Mu. Mu. Yu. Mu. Yu. Mu. Mu for mu. Yu. Sawa. Aya. I inaitwa al. Chora al. Al. Smart. Aya. Madizia kwa juu. Na wambia lineta sikuja na kelele. Aya. Sawa. Shikanisha hapa. Al. Shaa. Hapa. Kanisha wete. A-R. Smart. Aya, hii naitwa U. Muru. U. Muru. Muru. Alafu hii naitwa G. G. Chora G. Aya, hii ulikuwa mechora. Aya, so chora I. Umeshola I. Umeshola. Smart. Umeshola. Jipigia makofi makubwa sana. Jipigia makofi. Ebu atumbia bimbo moja nye tiche uwa nasema. Kuna... Well done, well done. Try again another day. Keep it up. Hooray. Well done, well done, Julie. Try again another day. Keep it up, Julie. Naingine? Sawa. Pay bye-bye, five. This is inaitwa Juliana Murugi. Jina yako. Sawa, smart. Pige makofi. Itia Sharon na kuwekea vitu yako. Nini anasikia kufuta hapo? Usifute. Sawa. Anafuta hapo. Unataka kurudia hiyo?